Yesu ambaye alikufa kule Germany na kansa. Kwa hivyo mimi nawapenda sana watu wa Kisumu. Na tumeongea na chama na hapa. Tunaomba tukimbie kwa mazishi alafu turoke. Na mimi najua Kisumu iko shida, vijana wengi hawana kazi. Kwa hivyo sisi tutahakikisha serikali inayokuja ya handshake tuhakikishe vijana wanapata kazi. Tuhakikishe marasia wanafanya nini, wanapata nini? Na mimi niko hapa Kisumu mpaka Tuesday. Na tutaangalia vile tunasaidia vijana na mademu na kina mama. Kwa hivyo naomba mturuhusu tuende kwa mazishi. Tutarudi tuko pale Imperial Hotel mpaka Tuesday. Sindio? Alafu tuambie baba nini? Tuambie baba nini Arabu? Tutahakikisha handshake inafanya hiyo kazi. Sawa sawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote. Thank you very much. Wa mama. Haya sawa, nakimbana hapo kwa wa mama. Mkae hapo wa mama, mtu anakuja hapo. Ndio ngenda wale wa mama. Wale wale wa mama pale. Asanteni sana. Vale, que
Kisumu pia ni noma, si Nairobi peke yake. Kisumu pia ni noma. Ajuka, kanda ni ya gari. Wewe unarakisha kwenda hatu wewe bana. Resto utafunga hiyo kio. Kufukiwa kijana.